Mozambique, 2030, London, Milton Keynes, Saturday, Arusha, Tesasini, Malawi, tarehe 1. Bye bye. We do this the day after tomorrow. It's gonna be a big Friday, so tell your friend don't miss this out. Gang team, we landed. Eu não tem problema. Aqui. Wengi watakuwa wanajiuliza Makonde huyu anapokea kiasi gani cha pesa kwenye hizi show ambazo anazifanya. Ni moja kati ya safari nyingine ambazo Harmonize anaendelea kuzifanya. Kama unakumbuka, ameweza kutangaza show zake nyingi sana na safari yake ndio kwanza imeanza, na hii inatokana na kile ambacho amekuwa kikifanya. Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anapambana kufanya kile ambacho mashabiki wake wanapenda yeye akifanya, lakini pia tumeona jinsi ambavyo meneja wake ambaye pia ni mpenzi wake amekuwa akisimamia kile ambacho Harmonize amekuwa akifanya. Ukitazama vizuri hii video utagundua kabisa kwamba Harmonize hajawahi kumwacha meneja wake kwenye show zake zote ambazo mara nyingi huwa anaenda. So hapa Harmonize ametangaza kwamba atakuwepo UK, lakini pia atakuwepo Malawi, lakini pia kwa sasa tarehe 23 atafanya show yake hapo Maputo. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu, kila anaposafiri Harmonize lazima meneja wake na timu yake iweze kupatiwa pia usafiri. So ni moja kati ya kitu ambacho aliwahi pia kukizungumza kwenye moja kati ya show ambayo nafikiri ilifanyika, ilikuwa ni Dubai, na mapromota wakawa wamelalamika kwamba Harmonize ameenda na watu ambao wao walikuwa hawajatarajia kama ataenda na timu kubwa kama hivyo, lakini akawa amesema kwamba popote ambapo yeye ataenda basi meneja wake ambaye ni wa kike ambaye pia ni mpenzi wake naye pia anapaswa kukatiwa tiketi ya ndege. So mtu ambaye anambook Harmonize anabook timu nzima ya Konde Gang ambayo hapa tunamzungumzia meneja wa Harmonize ambaye ni mpenzi wake, lakini pia kuna Chopa, kuna DJ wake, kuna bodyguard, lakini saizi pia tumemwona hapa Jembe ni Jembe naye pia ameweza kuongezeka. So timu ya Harmonize ni kubwa. So kwa watu ambao wamekuwa wakijaribu kufuatilia kile ambacho Harmonize anakifanya kama kinamlipa kwa kiasi gani. Unajua kuna watu wengi sana wanauliza Harmonize analipwa show, kwenye show yake moja analipwa shingapi? Ni Diamond Platnumz pekee ambaye tuliona show zake ni kwamba analipwa akifanya show nje analipwa $100,000 ambao ni zaidi ya milioni 200 huko na uchafu. So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa pia vinazungumzwa kuhusiana na show ambazo Harmonize analipwa kiasi gani, kwa sababu hajawahi kutangaza. Lakini pia kwenye posti ambazo ameweza kuziposti ameweka kuonyesha kwamba kwa safari hii miezi atapiga hela nyingi sana, kwa sababu ameweka ishara ya kwamba begi litajaa pesa na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya msanii ambaye watu wengi wamekuwa wakitamani kufuatilia kila ambacho anakiingiza. Anafanya show moja kwa shingapi? Unajua kuna baadhi ya pages ambazo kunasema Harmonize bado analipwa pesa ndogo sana, analipwa pesa ambayo ni ya kawaida mno, sio kwamba ni msanii ambaye anachukuliwa hivyo. So ni moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akizungumza kile ambacho anaamini kiko sahihi. So natamani pia na wewe uweze kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment section, unahisi Makonde huyu kwa show moja analipwa kiasi gani? Kwa sababu hapo atazunguka, atarudi tena Tanzania, ataenda UK. Kwa hiyo ni show ambazo huenda zinamuingizia pesa nyingi sana kwa upande wake. Lakini pia tunafahamu kwamba wengi wamekuwa wakizungumza negative, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akifanya tu mambo yake. Yaani yeye anafanya mambo yake, hajali wala nini. Yeye kila kitu anachokifanya kwake ni sahihi. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia wengi wanakuwa wanatamani kuvifahamu, ni kiasi gani ambacho analipwa msanii Harmonize kwa kila show. Natamani niambie hapo kwenye sehemu ya comment, labda wewe ambaye uliwahi kumwalika Harmonize kwenye show yako ulimlipa shingapi? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo. Lakini pia tunafahamu kazi kubwa ambayo anaifanya, kutembea na watu wote au watu zaidi ya 7 kwenye private jet. So ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo huenda ni kiasi kikubwa sana ambacho anakipokea kwa kila show. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch.
mimi na we my love. Eti chetu chumba kina mavyopotea. Wala sidhani kama ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Wenzako najua kama unanipenda umenieka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tumewote sijasikia sijasikia bwana unasemaje? Shangai na pesa ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi kwenda, najiona kabisa takufuru mana najishika kunguru kutokuzificha mbawa riziki yangu mana nilipe vino vitu kija kutama ukiachilia mali wanaonizidi pesa si lazima nikutajie hili kama utaweza ichondo kinanipa mawazo nikikuposti biashara